tunze kondoo. Na tutumie kila wakati. God presents opportunities. Mungu anatuletea. And when the opportunity comes. Na wakati unakuja. Feed the sheep. Tunza kondoo zangu. Hallelujah. Amen. Amen. I want you to take your time and let this word sink in. Nataka uchukue wakati wako na ufikirie kuhusu neno hili. And because you know yourself more than I do. Na kwa sababu unajijua zaidi kuliko mimi. But God knows you more than you know yourself. Lakini Mungu anakujua zaidi ya vile unajijua wewe. So he is telling you today that he wants you to do something for him. Kwa hiyo Mungu anakwambia leo anataka ufanye jambo. Love him with all your heart. Umpende na moyo wako wote. Serve him with all your heart. Umtumikie na roho yako yote. When you do that, ukifanya vile, we go to build tutajenga a strong church, kanisa ambalo lina a strong bond between us, tutaweka an unbreakable bond, a bond that cannot be broken. Tutakuwa watu ambao hatuwezi kuvunjika. Hallelujah. Yeah. You see, God is putting us together for a purpose. Mungu anatuweka pamoja kwa jinsi moja. You don't know why I see you here this morning. How do you want it? Or every morning. Nimekuona leo ama kila asubuhi. You see, under normal circumstances, maybe I will not even have the time to see my sister. Sadingine hatupati wakati wa kuonana. But if God bring us together, lakini Mungu akituleta pamoja, it is for a purpose. Iko sababu ana, ana. And the purpose being that he wants us to grow and feed sheep and so that his kingdom will grow. Na ni kwa sababu anataka tukue pamoja ili tuweze kutunza kondoo wake ufalme wake ukue. But this will not come out magically from heaven. Lakini hii haitakuja tu mara moja kutoka mbinguni. God is going to use you and me. Mungu atakutumia wewe na mimi. And because he wants to use us. Na kwa sababu anataka kututumia sisi. He wants us to be available. Anataka tuwe watu ambao tutatumika. We shouldn't act like Peter. Tusikue kama Petero. One day you are fishing. Mara moja unavua samaki. You see the glory of God. Unaona vile Mungu anajenga. You saw a miracle. Unaona miujiza. You follow Jesus. Umemfuata Yesu. Another day Jesus is gone. Siku nyingine Yesu ameenda. Even though when Jesus was with you. Hata lakini wakati Yesu alipata. He told you several times that he is supposed to die. Alikwambia mara kadhaa kwamba atakufa. And in 3 days he will rise up. Na baada ya siku tatu atafufuka. He went here. Iliingia hapa. And got out. Ikatokea siku nyingine. Like most of us. Kama vile wengine wetu tu. When we come to church. Tukikuja kanisani. The word goes here. Neno la Mungu linaingia hapa. Whether it evaporates. Sijui kama inapotea. Melt away. Ama inazimia. Or zimia. Hallelujah. Amen. Amen. You see, God wants to do something with you. Mungu anataka kufanya jambo na wewe. And all he is asking for. Na ile tu anauliza. Speak yourself available. Ni uwe. Hallelujah. Amen. If we make ourselves available, tukijitolea kwa Bwana, we're going to see the glory of God in our life each time. Tutaona utukufu wa Bwana maishani mwetu kila wakati. When you make yourself available, ukijitolea kwa Bwana, God will meet your need every time. Bwana atatimilisha mahitaji yako yote kila wakati. When you make yourself available, ukijitolea kwa Bwana, you see, we are serving a God. Tunamtumikia Mungu. Who is more than ambaye yuko juu? Obama. Yeah, Obama. He is more than ako zaidi. Who else can I think about? Can I he is more. He is more than, you see, if Obama should promise us now we'll be, Obama has promised me all. Kama Obama atatuambia mambo mengi makuu. But I want you to know that we are serving a God who is more than him. Lakini nataka kuambia kwamba tunamtumikia Mungu aliye juu yetu. He is not only able to meet our needs. Lakini anaweza tu kuhitaji to meet our needs. Our need. Anaweza kutimilisha mahitaji yetu. He will do exceedingly na atafanya zaidi. Abundantly.
Zaire. Zaire above. Juu kabisa. Our imagination. Yale ambayo tunasikia. Hallelujah. What a mighty God we serve. Tunatumikia Mungu mkuu. Isn't this cool? He loved us so much that when he was minding his business and enjoying in heaven, he had to come down to die for us. Mungu anatupenda zaidi. Wakati alikuwa anashughulikia mambo yote, alichukua wakati akakuja ulimwengu atakufa. Oh Lord, I don't know what else he cannot do for you. Sijui nini nyingine hawezi kufanya kwa sababu yako. Jitumikie tu. Hallelujah. Shall we be on our feet in front? Wacha tusimame. Hallelujah. Oh, glory, glory, glory. We want to sing again that if I live, I live for you. And if I die, I die for you. In all our ways, we will make ourselves available to you. We want to recommit our life. Maybe you are here, you don't even know Jesus. This is the time God wants to touch you. Oh, God wants to touch you and meet you. And if you are here, you want to recommit. And Jesus is saying that, do you love me? You want to tell God that really, Lord, I love you and I'm prepared to move to the next step. As we sing, if you are feeling and you want to come out front so that we pray with you, we will do that. If you don't know Jesus, we want you to come. And we will introduce this loving Jesus to you. Hallelujah. We don't want you to live here the same way you came. If you see your love for God has gone down, this is the time. Hallelujah. If I live, I live for you. If I should die, I die for you.